أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين يقول الله سبحانه وتعالى وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون صدق الله العلي العظيم بدو تكو تواندليا نا سهم يبيلي يا سورة ياسين أمبايو اتكوزي عنواني يا قصة جاء أصحاب القرية وَضَرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ Wiki iliyopita au katika darasa iliyopita na ziliyotangulia kabla ya iliyopita tulisikia yale majibizano yaliokuweko baina ya wale mitumi aliowatumiliza Mwenyezi Mungu na watu wa kijiji waliokuwa ni mushrikini wakiabudu masanamu. Wakawa hawa watu wa hoja mitumi wale wajibu. Hawa watu wa hoja wale wajibu mpaka waliposhindwa wakaondoka sasa kwenye lugha ya hiwar wakaenda katika lugha ya zitisho. Wakawa mwisho watawaambia kwamba nyinyi la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim mukitokomeka. Wakawa wale mushrikina wa wakhutubu mitumi kwamba mukitosimamisha hiyo da'wa yenu, mukitosimamisha hizo harakati zenu, basi tutawapiga kwa majiwe. Baadhi ya mufasirina wamefasiri rajmi kwa maana ya kupiga kwa majiwe, baadhi ya mufasirina wamefasiri rajmi kwa maana ya kutukana. Lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim, paka mwisho wa mjadala. Sasa leo tuingia katika hiki hiki kiswa, lakini kuna ukurasa mwingine. Mwenyezi Mungu ametuonesha mitumi na wapinzani, kisha akaja akatuletea aya nyingine. Sasa zikianza hapa, wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Aya hii ya 20 ya sheria upande mwingine, sio wa mitumi, sio wa wapinzani, bali upande wa wale wafuasi wa mitumi wachache ambao wameyazi fua zao imani, wale ambao kwamba wametukua ruhu zao katika zichanga zao za mikono, wale ambao kwamba wao hawatishwi baada ya kuwaguu lao wameze kuliweka katika siratan mustaqima, wale ambao kwamba hawatingisiki baada ya kuwa kile wakitukuziecho wana imani nacho. Mwenyezi Mungu atupa mfano wa watu kama hawa na vipi walisimama. Hawa ndio wanaoelezwa hapa wakiakilishwa na huyu mtu mmoja anayetwambia wajaa min aqsal madina, alikuya kutoka pambizoni, pambizo za mbali za mui. Rajulun, mtu. Aya zatuambia wajaa min aqsal madinati rajulun, akaya kutoka pambizoni mwa mui, zijijini zile zinaozunguka mui mkubwa. Yasaa, na huko aenda haraka akimbilia aja kuwatetea hawa mitumi, kama tutakavyokufahamu kwa urefu mwisho. Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a, akaingia kati sasa yeye akawa awahutubu wale wapinzani kuwasaidia mitumi, akiwaambia wale watu wa Madina ittabi'ul mursalin. Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, akawa awahutubu watu wa mui wake, jamaa zake, watu wanaomhusu, awaambia enyi kaumu zangu wafuateni hawa mitumi. Ittabi'u, wakatoa na dalili sasa, akawa na yeye sasa ajaribu kuwapa alama za utumi
ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wafuateni hawa mitume ambao kwamba hawawaombi malipo katika kazi yao. Hawakuweka malipo kwamba ndo tukuongoze utatoa senti kadhaa, ndo tukupe mafundisho utatulipa kadhaa. La, ni mwongozo wa bure wanaotoa. Wa hum muhtadun, kisha akawa awaambia na hawa mitume wameongoka. Kwanza hawaombi malipo, pili wako katika uongofu. Hizi aya mbili leo ndio tutasimama nazo, japokuwa kiswa cha huyu mtu chaendelea, lakini tutatosheka na hizi aya mbili katika darasa ya leo, tuzisherehe. Tukianza na hili neno la Mwenyezi Mungu, wajaa min aqsal madina, akaya kutoka pambizoni za Madina, za moyo yani. Tukiliangalia neno la aqsa ambao lamaanisha Kiswahili upeo au umbali wa kitu, latufahamisha kwamba ulinganizi wa wale mitumi walopekwa katika ule mui, walikwenda ndani ya mui wao, lakini ile da'wa yao ilikuwa na kasi sana kiasi ikasikilia mpaka kwenye zijiji za pambizoni maule mui wa Antakia. Istoshe, kulikuwa na dalili ambazo kwamba ziliweza kuwafikia wale watu waliokuweko nde ya mui, kwa kiasi wakaweza kujengeka imani zao, kama mfano wa huyu mtu aliotoka mbali na akaya akangia ndani ya mui. Hili twalifahamu kwenye neno hili la aqsa. Pili, twapata faida katika neno hili kwamba siku zote watu wa zijijini, watu ambao kwamba ni wako nde na msongamano wa mui, watu ambao kwamba wao hawakungia kwenye zile zishindo za ulimwengu, ruhu zao huwa ziko safi zaidi na ziko pesi zaidi, na ni rahisi kukubali uongofu. Na ndio utaona mara nyingi dawa yaweza kufanya kazi kiasi kikubwa zaidi katika zijiji, katika watu ambao kwamba pengine huonekana hawayaendelea kimaisha, katika watu ambao kwamba pengine huonekana hawayaelimika kimaisha, lakini wana safaa ruh, kama wanavyojiita, wana usafi wa ruhu, safaa fitra, yale maumbile ya kwenda kwa Mungu hayayachefuliwa mara nyingi na mambo ya kilimwengu, huwa ni rahisi kuliko watu walioko katika mii mikubwa, ndani ya mii kushughulishwa zishindo, kutokuwa na nafasi na mambo kadha wa kadha ya anasa, huenda mara nyingi ikawa ni ugumu kwao kuikubali dawa. Huenda mara nyingi kukawa kuna kazi kubwa zaidi ya kuwakinaisha na kufungua zile pazia nyingi zilowekwa na ulimwengu, kuiziba ruhu, kuiziba yale maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya kama hii yatuonesha mfano kwamba ujumbe wa hawa mitumi ulishindwa kuathiri, si kwa sababu ujumbe wenyewe ulikuwa hauathiri, kwa hizi pingamizi nilizozieleza ndani ya Madina katikati ya Antakia, lakini ukaweza kuathiri katika aqsal Madina, pambizoni kwenye ile mitaa ya mbalimbali ya zijiji zijiji, ukaweza kuathiri na kukatoka mtu kama huyu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa imani yake na kwa ukakamavu wake na kwa ushujaa wake na kwa kujitolea kwake kuitetea haki, alistahiki asajiliwe kwenye Qur'an kwa aya kadhaa takazokuendelea zote za kimaliza kiso kwa kumzungumza mtu kama huyo. Mwenyezi Mungu akitwambia wajaa min aqsal madina. Kisha tatu, twafahamu kwamba sisi tuko kwenye kiswa cha mitumi watatu wamezopekwa katika mui wa Antakia na wakapata upinzani. Kiswa kama hiki hakikuwetwa tukitoe kama hadithi, nyuma twatoka kwa mtumi sallallahu alaihi wa sallam kwenye Yasin, ametumilizwa Makureshi wakampinga. Sasa aoneshwa mfano kukuliwazwa na kupoa moyo. Pia huu ni mfano kwa wale wafuasi wachache walikuwa na mtumi katika mui wa Maka, walomuamini
watukue pia mfano mwema kwa huyu mtu aliowaamini wale mitume watatu, na akatoka pambizoni mwa Madina na akaya akazungumza haki na akapata dharubu. Kwa hivyo zile dharubu wanazozipata zisiwarudishe nyuma, kama kina Bilal walivyokuwa wakiadhibiwa, akatukuliwa akapekwa kwenye majangwa yua akawekwa jabali, kama kina Khabbab ibn al-Arati namna alivyoadhibiwa na Makureshi, kama kina Ammar ibn Yasir namna alivouliwa mamake mbe yake babake, na yeye akakuswa kila aina ya adhabu. Na wale masahaba wanyonge ndio walikuwa kiadhibiwa mara nyingi, walikuwa watumwa, walikuwa hawana makabila katika mui wa Maka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awapa mfano na mtu aliotoka kijijini pambizoni mwa Madina, hayulika ujira isipokuwa kuwapenda jamaa yote, hana personality yoyote ya kuweza kusikizwa, lakini asijali yote, akaja akazungumza na watu wa mui, watu ambao kwamba wana akili, watu ambao kwamba wana ngome kila sampuli za kuwalinda, na akawa awahutubu awaambia, ya kaumi ittabi'ul mursalin. Hizi ni faida chache ambazo kwamba tuwaweza kuzipata katika hili neno lilipotumika, wajaa min aqsal madina, kutoka pambizoni mbali na ule mui katikati yake. Kisha kipande cha pili chatuambia rajulun yasa. Katika lugha ya Kiarabu unaponena rajulun wanaita ni nakira, ni mtu yoyote, si mtu fulani. Sasa huyu mtu anayezungumzwa hapa, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza kinakira, kimajuhuli, kama mtu hayulikani, fil hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amuyua huyo mtu na yeye ndio anayemzungumza, ilikuwa atuambie wajaa ar-rajulu, yani atie alifu na lamu kwa kuwa ni mtu ayulikana na hakutiwa, kulikuwa kuna natija gani au kuna mambo gani yataka kubainiwa katika kutumika msuko huu wa maneno? Kuna mambo mingi tuweza kuyafahamu katika masala kama haya. Kwanza, katika lugha ya Kiarabu, wakati ukieta ina au sifa kwa ndia ya nakira, huwa yamaanisha kukitukuza kitu mara nyingine. Ni ta'dhiman li sha'nihi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemtia nakira huyu mtu, akatwambia wajaa min aqsal madinati rajulun, kutaka kutuonesha kwamba ni mtu mtukufu, ni mtu mkubwa, na ni mtu ambaye kwamba si wa kawaida, na ndiyo mpaka akastahiki kuzungumzwa na nini, na Qur'ani, na kurikodiwa mambo yake. Pia ilikuwa yataka kutuonesha hii nakira kuya rajulun kwamba huyu mtu ni mtu wa kawaida, hakuna amuyu wao katika ule mui. Mwenyezi Mungu amuyua, lakini ndani ya ule mui, kwa kuwa yeye atoka katika aqsal Madina, ni mtu wa kawaida, pengine maskini, pengine asokuwa na chochote cha kujitambulisha nacho, lakini jumla ya yote hayo aliingia ndani ya mui na akafikisha ujumbe na akasimama wima kuwatetea mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia yawezekana kwamba rajulun yataka kutufahamisha sisi qaidul wuhda, kwa sababu mara nyingine kunapokuja tanwin katika lugha ya Kiarabu kunafahamisha ni mmoja. Ukinena kitabun, mara nyingi nafahamika ni kitabu kimoja. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kutuambia rajulun yas'a, ni kwamba ni mtu mmoja tu, mtu mmoja peke yake aliweza kukabili umma, aliweza kukabili mui mzima, wote uko kwenye upinzani wa wapinga mitumi, yeye mmoja peke yake akasimama na akawaambia ukweli na akawaonesha haki iko wapi, bila ya kujali na bila ya kujiona hasa mimi mpeke yangu si jukumu langu, ili atufahamishe sisi. Pia awafahamishe wale wafuasi wa mtumi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ambao ndio wanaopigiwa mfano kwamba jukumu la da'wa, jukumu la kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, jukumu la kuongoza watu ni jukumu la kila mtu, na huwezi kunena niko peke yangu kwa hivyo sina jukumu. Mui mzima uko kinyume na mambo yangu,
Mwili mzima hautaki kusikia, kwa hivyo na mimi wataninyamalie. La, Mwenyezi Mungu atuonesha mfano kwamba huyu peke yake hakunena mimi, ah, toka kijijini huko hakuna nitambuao, hakuna fanyao kadhaa, na mui mzima wenye mui kila kitu hawataki kusikiza, na yeye angaliketi kwake akaiabudia ya Mungu, mambo yakamalizika. La, sio misimamo ya kidawa na sio misimamo ya kitabligh. Lakini suala ni nani huyu mtu? Mwenyezi Mungu anatuambia wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Ni nani huyu mtu? Wanazuoni wa tafsiri wamehtalifiana kuhusu ina la huyu bwana, ina la babake, kazi alokiifanya, kazi gani, wameyaeleza kwa urefu, kila mmoja hutaya ina lake, na kila mmoja hutaya baba mwingine, na kila mmoja hutaya kazi. Wengine unena alikuwa kazi yake ni sarumala, na alikichonga masanamu kabla ya kuja wale mitume, kwa sababu ule muyu kama nilivyowaambia nyuma ilikuwa watu wakiabudu masanamu, na huyu kazi yake alikiwachongea watu mungu wao wakiwaabudu. Kwa hivyo alipokuja akapata ujumbe wa wale mitume akatupa kazi kama ile. Ikhtilafu nyingi ambazo kwamba hazituchangii, kama nilivyowaambia mara nyingi, kitu chochote katika mazingatio na madarasa ya kikiswa, awe ni ina atakalokuwa, awe babake ana ina atakaokuwa nalo, nawe na kazi atakaokuwa nayo, hakuna natija, ina halichangii lolote katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu atakatuyasome katika hizi aya. Na lau lilikuwa ina laki lahitajika kufahamu haya yaliyoko hapa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelilibaini. Kunyamaa kwake ni maana hakuna natija yoyote ya hilo ina, japokuwa vingi katika mufasirina wanena huyu ni habibun najjar. Huyu jaa rajulun ni habibun an-najjar. Ina lake alikamkuliwa ni habib, na hini an-najjar ni sifa ya kazi alokuwa akiifanya. Kama nilivyowaambia, alikuwa ni muundaji, akichonga zitu, zitanda na ziti, na masanamu pia alikiunda. Ala kulli hal, huyu ni mtu kama nilivyowaambia, alitoka mbali na akaya akangia ndani ya mui, na bila ya shaka kuna habari ilimweta. Aya tuambia alikuwa mbio, kwa sababu neno la saa katika Kiarabu ni kwenda, tena kwenda haraka na mbio zishindo. Kama una yambo pata habari, ima ni ya furaha ama ni ya msiba, ukatoka mbio kwenda kuikimbilia, ndio huya maana ya yasa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a, mbio sana. Ni lazima kuna habari ilimfikia huyu bwana ikamfanya yeye atoke mbio kule aliyoko ateremke town. Na habari ni kama wanavyoeleza mufasirina ni kwamba wale mitumi baada ya ile majibizano na watu wa Mui na mfalume wa ule Mui na kuambia watani kuabudu masanamu, walitiwa ndani wale. Na baada ya kufungwa jela ikawa kuna uvumi kwamba hatua watakao kutukuliwa ni hatua ya kuuawa, watauawa wale mitume. Sasa hii habari ya kuuawa wale mitume ikasambaa katika Mui, ikatoka mpaka katika pambizo za Mui. Huyu rajulun ikiwa ni habibu Najjar, ikiwa ni mwingine, baada ya kuipata hii habari akaona la, hatutofaa kunyamaa, mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wauawe na sisi tuko. Ndio yeye akajikusanya na akatoka mbio kwenda kuwatetea mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akawaambia wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin. Akawaambia enyi kaumu zangu, kwa ndia ya mahaba, hii lugha iliyotumika ya kaumi, enyi jamaa zangu, enyi watu wangu, naojali maslaha yenu, wafuateni hawa mitume, msiwaueni hawa mitume. Na mimi nitawapa dalili mbili kuongezea zile dalili walizotoa wenyewe mitume, kwa sababu mitume katika ile mijadala yao walitoa dalili, na huyu sasa na yeye atoa zake kuwasaidia kaumu zake wakubali kwamba hawa ni mitume. Ndio aya ya 21 imekusanya maneno yake huyu bwana akiwaambia ittabi'u man la yas'alukum ajra, wafuateni hawa mitume
ambao kwamba hawawaombi nyinyi malipo ujira kwa hii kazi yao. Hili ni dalili ya kwanza. Kwamba dalili ya kuwa haya waliokuja nayo ni ya haki ni kwamba hawaombi ujira. Hawataki kulipwa chochote. Malipo ya kidunia, hawataki senti, hawataki zeo, hawataki kutukuzwa. Wao shabaha yao ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lau ilikuwa watu wa rongo, ni watu wa kuyapanga mambo, siku zote anayepanga mambo lazima ana malengo ya kibinafsi. Ima ataka senti, au ataka cheo fulani kukifikia, ameona hawezi kukifikia mpaka atafute jambo alizue kwenye mui, ama lazima utapata kuna malengo ya kibinafsi. Sasa huyu awathibitishia kwamba hakuna ubinafsi. Pata kuangalia wanayo yanena, yaweza kuwa ni haki, yaweza kuwa ni batil, kwa sababu mara nyingine kalimatu haqqin yuradu biha batil. Sasa nyingine neno la haki laweza kutumiwa, lakini ikawa kuna malengo ambayo kwamba siya haki. Kwa hivyo awaambia waangalie ni wenyewe kwanza, hawana maslaha wanayo yataka. Pili, wahum muhtadun, wao ni waongofu hawa. Somani sera zao, wasomeni akhlaqi zao, tabia zao na mambo yao, mutawapata. Na hii ni kawaida ya mitume. Hata tukirudi kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jumla ya zita zote zilokuweko baina ya Makuraish na baina ya mtume, hawakupata tango hata moja la kumtukana. Kwa nini? Kwa sababu sera yake kutoka mwanzo mpaka mwisho ilikuwa nini? Iko safi. Wao wenyewe kabla mtume hayapoa utume, ina walokuwa wakimwamkua walikimwamkua yeye as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu, ilikuwa ndio benki ya Makuraish mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye amana atakusafiri, mwenye senti hana pa kuziweka, huchakujepwa, wote walikizikusanya wakizipeka kwa nani? Kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali tarehe yatufahamisha kwamba mtume aliendelea kutegemewa kuwekwa amana kwake mpaka baada ya kupoa utumi na makafiri, mpaka baada ya shapoa utumi. Na wao wampinga, lakini walikuwa wakitaka kuweka amana hawapati mahali pa kuweka isipokuwa kwa mtume. Na dalili ni kumuata Imam Ali ndani ya Maka baada ya kugura. Kazi aliyowatiwa ni nini? Imam Ali alipoa kazi mbili. Mtume aligura, watu wote waligura, huku nyuma aliata nani? Imam Ali. Safrullah alipoa kazi tatu. Kazi ya kwanza, Imam Ali alikuwa na kazi ya tashwi, kuwapoteza Makuraishi wasimuue mtume. Ndio alikuwa lazima ajifanye yeye amelala kwenye kitanda cha mtume, kwa sababu wale humlinda siku ile asitoke nyumbani kwake. Kwa hivyo kila wakitungia humo na mtu ulele. Hii ilikuwa ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili, Imam Ali ilikuwa awatukue wale wanawake fawatim, wanawake kadhaa alikuwa mtumi wa nyumba ya mtumi sallallahu alaihi wasallam, aliatiwa yeye agure nao wale. Kwa sababu mtumi lao alichukua grupu la wanawake, ingelikuwa ni rahisi kupatikana na Makureshi na kushikwa, angelikuwa si mwepesi wa kwenda na kusikilia Madina. Tatu, kazi aliyoatiwa ni kurudisha amana. Mtumi sallallahu alaihi wasallam hakutoka Maka mpaka akahakikisha kila amana ya alokuwa amekewa amempa jukumu Imam Ali, hii ni ya fulani utamrudishia, hii ni ya fulani utamrudishia. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba mpaka mtume agura kulikuwa kuna amana za wapinzani. Lao walikuwa si wapinzani, angaliwapa Madina, angelizitukua kwa sababu amegura nao. Huku kuwapa azirudishe, ni maana ni hawa wanaoketi Maka ndio walikuwa wapoe. Tusitoke kwenye mada. Mitumi sera zao zadulisha uongofu wao, hazina doa. Ndio utakuta matukano ilikuwa mandazimu, hawakuwahi kumwambia wewe umejepea mtu, wala umezini, wala umekunwa tembo, wala nini. Ilibaki sasa ni matukano ya kutupa, huyu mandazimu, huyu mkuhani, huyu ni mshairi, na yale ni matukano hayana msingi. Sasa huyu rajulun aliwaambia kaumu zake kwamba wafuateni hawa mitumi kwa dalili mbili. Kwanza, hawaombi malipo, na hii ni dalili ya ukweli, kwa sababu mtu asiyokuwa mkweli ana maslaha, na malipo si lazima ya send, ataka cheo, ataka kitu chochote cha kidunia. Pili, ni waongofu hawa watu, wasomeni
uzuri muangalie, mutawapata kwamba ni wa kweli na wastahiki kufuatwa. Huu ndio ujumbe alokuya nao katika hizi aya mbili, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea nao. Bado hatuyamaliza, ataendelea kuzungumza huyu akinena wa mali ala a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Lakini kabla hatuyangia katika aya zinazofuatia, mimi napenda kusimama na hii dalili aloitumia huyu, tuifungue hii waja ittabi'u man la yas'alukum ajra. Tukiyataamali haya maneno ya kutoomba ujira katika Qur'ani, utayapata takriban mitumi wote ilikuwa ni lugha yao hiyo. Mitumi wenyewe ni mara nyingi sana wameitumia dalili hii kumwambia watu wao, wapinzani wao, wafuasi wao kwamba sisi hatutaki ujira, hatutaki malipo. Na ukweli wa mambo ni kwamba amali yoyote anayoifanya mwanadamu, amali yoyote, hakuna amali bora. Usiiangalie kwa wingi, usiiangalie ni nani anayeifanya. Ukitaka kipimo cha kujua kitendo chochote kilicho bora zaidi, ni kile kitendo ambacho kwamba kimekusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Namna kitakaokuwa kichache, namna kitakaokuwa kitoto, namna atakayekuwa ule anayekifanya, ni mnyonge namna atakavyokuwa, ni sura atakazokuwa, lakini uzito kwa mtazamo wa Kiislamu, uzito wa amali yoyote tunazozifanya sisi katika amali ni ile ambayo kwamba imekusudiwa wajhullah, amekusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika kila ibada yako Muislamu ukifanya umewekewa nia, katika kila ibada ukiswali watakania, ukifunga watakanini, watakania, ukihiji, ukitoa zaka, ukitoa sadaka, kila amali. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia innamal a'malu binniyat, amali ni nia, ikikosa nia hakuna amali. Innamal a'malu binniyat sallallahu alayhi wa sallam, kisa ambacho nimekieleza mara nyingi mimi, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi twawalisha nyinyi mkate mmoja ndio ulotolewa siku ile, au mikate miwili au mitatu, ni kichache sana, lakini uzito wa kile kitendo kilikuwa ilipokuwa ni nini? Liwajhi Allah, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hataki malipo wala hataki kushukuriwa. Na katika sura tulokuwa nayo mwezi uliopita wa Ramadhani, tuliifasiri kwa urefu hii, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihi al'a'la wala sawfa yarda, kwamba hakuna neema yoyote itakayokulipwa isipokuwa ni kutarajia, ni kutaka wajhi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tufahamu kwamba hakuna amali bora zaidi ya ile amali ambayo kwamba ina wajhu Allah. Ndipo pale unenapo uswali fardha salati subhi au fardha salati dhuhri kadha kadha, mwisho ukanena kurbatan ila Allah Ta'ala, au wengine unena lillahi Ta'ala. Zote hizi ni kuionesha kwamba hii amali ninayoifanya ni kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano bora tukitaka kuuzengea wa amali kama hizi ni mitumi. Mitumi ndio walikuwa mfano bora kwamba amali zao zote zilikuwa safi 100%. Hakuna malengo ya kidunia, hakuna ria, hakuna kutia kati maslaha ya kidunia, bali zilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utawaona mitumi wote kilima chao kilikuwa ni kimoya, neno lao lilikuwa ni moya, kwamba la as'alukum alayhi ajra. Ukizifuata aya ni nyingi katika Qur'an, aqsa al-Madina hakupata dalili ya kuitumia isipokuwa hili, kwa sababu ndio dalili maarufu, ndio shiari ya mitumi ni la as'alukum alayhi ajra, na yeye akawaambia ittabi'u man la yas'alukum ajra.
Kwa nini? Au kwa sababu gani mitume wasitake malipo ya kidunia? Bila shaka malipo yanayokusudiwa hapa yanayokanushwa ni malipo ya kidunia. Ukenda kwa Nabii Allah Nuh katika sura Hud, aliweka mali pahala pa ujira, alitumia neno la mali. Alipowaambia katika aya 29 ya sura Hud, ya qaumi la as'alukum alayhi malan in ajriya illa ala Allah. Mimi siwaombi mali. Kwa hivyo ujira wanaokanusha mitume ni mambo ya kilimwengu, hawayataki wao. Kwa nini hawayataki? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, zile huduma walokuwa wakizitoa mitume kuwafanyia watu haziwezi kupata thamani yoyote katika ulimwengu. Yo, wewe kama Muislamu unaomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu jiulize, hii kazi alokufanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakuetea muongozo, ukaweza kumuyua Mungu wako, ukaweza kuyua mambo unaotaka uyaamini, ukaweza kuyua kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lao wataka kumlipa mtume, unacho cha kumlipa? Ni kipi kitastahiki kuketi kile kitawekwa sawa na thamani? Kwa sababu malipo, ujira, lazima yawe ni sawa na kile kinachofanyiwa. Fundi unayemwajirisha akakupa huduma yake kwa masaa 8 kwa siku, au masaa 7 akakujengea ukampa shilingi 300, ni maana ile kazi anayokufanyia ni sawa na kile kima unachomlipa. Lakini hala itukue kazi ya mitume, utafute ni pesa ngapi utawalipa, ni kitu gani cha kilimwengu utaweza kuwapa. Kwa hivyo sababu ya kwanza iliyowafanya mitume wasitake malipo ni kwamba hata kama watataka, kazi yao haina thamani kutoka kwa wanadamu. Hawana chochote wanadamu wawezao kumpa mtume kile kitalingana sawa na mtu kuokolewa na moto, na mtu kupoa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu kuongozwa akafahamishwa ni nani Mungu wake. Hakuna, ndugu zangu, thamani ya zitu kama hizi. Pili, wao walioyafanya, msukumo uliowasukuma kuwafanya si huo. Fundi anayekuja kukujengea nyumbani kwako, kinachomsukuma zile hatua kuziinua si kwamba akupenda sana, wala si kwamba yeye ataka sana wewe uwe na nyumba ya kuketia, wala si kwamba yeye ana umuhimu sana wewe ujenge nyumba. La, kinachomsukuma ni zile senti, ni ule ujira utakao kumpa mwisho wa kazi, ili na yeye apate maisha na kuishi na familia yake. Hiki ndio kinachomsukuma, si kingine chochote. Na lao kilikuwa kingine ni ule anakujengea bure, anakwambia bwana yeye umeitolea tutakujengea. Huyo ndio linaomkera, kutaka wewe uwe na nyumba, kutaka wewe utengeze nyumba yako. Lakini fundi akia ni ujira. Sasa ni kipi kinachowasukuma mitume kutupa huduma hizi? Ni imtithalan li amrillah, ni kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amewaamrisha, kama alivyokuamrisha wewe kuswali, kama alivyokuamrisha wewe kufunga, ndivyo alivyoamrishwa mtume ende akafikishe ujumbe. Kwa hivyo ikiwa kazi inayofanywa ni ya Mungu, ujira huchukuliwa kwa nani? Kwa ule anayetoa kazi. Yao, wewe ukitumwa na baba akakupa kazi, vende uende ukawafanyie vijana zake jambo fulani, vende ukawasomeshe wane, vende ukawashone nguo wane, utokwenda kwa vijana kutukua ujira. Utakwenda kwa yule aliyokuambia nenda ukawafanyie kazi. Kwa hivyo kazi hii mitume wamepewa na Mwenyezi Mungu, na wao watarudi kwa Mwenyezi Mungu kutukua ijara yao. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Wewe una malipo mtume Muhammad yasokatika, kwa sababu Mungu peke yake ndio anaweza kutoa malipo yakalingana na kazi aliyoifanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe utampa milioni, utampa bilioni, utampa nini kilingane? Mungu pekee ndio ana starehe, ana malipo ambayo kwamba aweza kumlipa mtume na yakazidi mpaka ile kazi yake aliyoifanya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha
Al-Allamatu Tabatabai anena kwamba niko na sababu ya tatu mimi kuongeza hizi sababu mbili. Ya kwa nini mitume hawataki ijara? Tumeelewa kwamba hakuna ujira tunaoweza kutoa, ya kwanza ukalingana na kazi yao. Pili, aloamrisha ni Mungu, kwa hivyo ujira wao watatukua kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Allamatu Tabatabai anena ongeza na ya tatu sababu. Ni kwamba kazi walopoa waifanye mitume ni kwa wote. Si kwa grupu fulani pasi na grupu fulani. Na chochote kinachowekewa ujira huwa kishatuja. Aweza kulipa talipa, asiweza kulipa hapati. Yeo wewe ukampa mtu bidhaa nenda ukaizanye, watu wa Mui wote wataipata ile bidhaa? Hawawezi kuipata. Kuna watakaokuwa na uwezo wa kuinunua watainunua, kuna na watakaokuwa hawana uwezo wa kuinunua hawatoinunua. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa mwongozo, ndio kazi aliyompa mtume, ifikishe kwa watu. Ikiwa itakuwa ina ijara, ni maana mtume ule atakayekumlipa atamuongoza, ule asomlipa hatomuongoza. Itakuweko wapi ile aliyotuambia ni dhikra lil alamin, ni mawaidha kwa watu wote? Haya Tabatabai hakuyatoa mfukoni mwake, bali ameyapata katika suratul An'am aya ya 90, Mwenyezi Mungu akitwambia qul la as'alukum alayhi ajran in huwa illa dhikran lil alamin. Siwaombi ujira. Kwa nini? Kwa sababu hii kazi, huu ujumbe ni wa watu wote. Kwa hivyo ukiwa ni wa watu wote, ni lazima watu wote wapoe bure na hakuna malipo yoyote. Lakini kuna tatizo litatukabili, na mimi nalitambalia tatizo hili mazungumzo haya yote, kwamba ikiwa huyu alokuwa kutoka Aqsal Madina anena dalili ya mitume hawaombi nini? Ujira kutoka kwa watu, sio kwa Mungu. Kwa Mungu wao watapata malipo, na kila mtume ndio lugha yake hii, kama tukiona katika Qur'ani. Mbona sisi katika Qur'ani twapata aya mbili? Moja iko katika suratu Shura, moja iko katika suratul Furqan, na zaomba ujira. Kwa nini? Na huku tumethibitisha kwamba mitume hawaombi ujira, na ndio dalili ya utumi wao, na kwa sababu tulozitaya. Ni vipi huku? Mfano ni wasome, tukaenda katika suratu Shura aya ya 23, Mwenyezi Mungu atuambia qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Hii ni aya ya kwanza, yaomba ujira. Aya ya pili suratul Furqan aya ya 57 yanena qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Ni zifasiri hizi aya. Aya ya kwanza ambiwa mtume, waambie hao watu wako, anaambiwa ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waambie wafuasi wako kwamba mimi siwaombi ujira wowote isipokuwa ujira mmoja tu, munitendee jamaa zangu. Bas. Tabani huku ni kuomba. Ni kuomba ujira. Siombi kama kumwambia mtu bana nikulipe nini, kwamba mimi sitaki unilipe kitu tu isipokuwa kando. Kando tu moja. Huwa umeomba ujira. Yaani umeufanya tu ni mtoto na umeuvua. Kwa hivyo bwana mtume atuambia siombi ujira wowote mimi kutoka kwenu, isipokuwa naomba mimi ni jambo moja, ni kuwapenda jamaa zangu. Katika aya ya Furqan vile vile awaambia siwaombi ujira wowote isipokuwa kitu kimoja tu, anaitaka aniyatakhidha ila rabbih sabila, afuate barabara ya kwenda kwa Mola wake. Ujira wangu nautaka mimi ni kufuata barabara ya kwenda kwa Mola wako. Sasa hizi za tuweta kwenye tatizo, mbona wameomba? Tatizo la rudi tena kuwa gumu zaidi, tukenda katika suratu Saba aya ya 47. Sasa mtume awaambia siwaombi ujira, na ule ujira nilo waomba kwa nini? Walmawadda fil qurba, na man yatakhir ila rabbihi sabila fahuwa lakum, pia hono siwangu menu nyinyi. Kule kwenye suratu Saba amewaambia kul ma saaltukum min ajri,
waambie ule ujira nilowaomba ni upi alotuomba, ni ule katika shura na nini na Furqan, ule ujira nilowaomba fahuwa lakum, mbenu nyinyi, sipati chochote mimi. Kwa nini? In ajriya illa ala Allah, mimi silipi isipokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in shahid. Sasa hizi aya kiasi fulani kama zatutatanisha. Huku tuambiwa haombi ujira. Mara amerudi ameomba. Mara amerudi ametuambia kwamba huo ujira ni wenu nyinyi pia si wangu. Haya mambo tukitaka kuyazungumza kwa urefu ni marefu, lakini sitoyazungumza kwa urefu sana mimi kwa sababu huu ni muhadhara mzima nimewahi kuzungumza mimi katika baadhi ya mihadhara katika msikiti wa Safa katika kuifasiri hii aya kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Kwa hivyo yoyote atakaye kuyataka kwa urefu haya ataipata kwenye kaseti kama hini ya qurba, lakini nitayajibu kwa kadiri ya hapa mimi hapa, sitaki kwenda nayo kwa urefu. Kwanza tukitaka kuyajibu masuala kama haya ni lazima tupate sura safi, ni nini maana ya huu ujira aliouomba mtume. Ameomba almawaddata fil qurba, sio? Pili ni man yattakhid ila rabbihi sabila, ni nini maana ya zitu hizi zivili? Kisha zitu hizi zivili ni zivili ama ukweli wa mambo ni kimoya, lakini zimeelezwa kwa lugha mbili. Yuma nataka mwesukue kwa makini hizi zitu. Bila ya shaka mawada fil qurba kulingana na mashairi wa Kiislamu wanaoelewa lugha na mufasirina vingi wanena makusudio ya mawada fil qurba ni kuwapenda kizazi cha mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ahli baiti za mtume. Na ndio tukirudi kwa al-imamu Shafi'i alayhi salam, ameisuka hii aya kwa msuko wa ushairi. Akanena, ya ahla beiti rasulillahi hubbukumu fardhum min allahi fil qur'ani anzalahu kafakum min azimi al-qadri annakumu man lam yusalli alaykum la salata lahu. Allahumma salli ala Muhammad. Imam Shafi awa khutubu ahli baiti awaambia, enyi ahli baiti za mtumi, kuwapenda nyinyi ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ameiteremsha katika Qur'an. Akikusudia ni hili, la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba kafakum min adhimil qadri annakumu, yawatosha nyinyi cheo kikubwa kwamba nyinyi man lam yusalli alaykum la salata lahu asawa salli ya nyinyi hana sala. Yani ni wa ali Muhammad Allah. Yani napenda kufafanua kuwasalia hapa hakukusudia yani kuwaabudu, yani tusikue maneno kwamba kwenda kuwasalia, la, kuswalia yani ni ile kumswalia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakati ukinena Allahumma salli ala Muhammad ujie wa ala ali Muhammad kama anavyotuambia al-Imamu Shafi'i, na wingi utawapata. Kwa hivyo ujira ulioombwa katika aya ya kwanza ni kuwapenda kurba za Mwenyezi Mungu, za mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa ni nini maana ya ittikhadhu sabil, kutukuandia? Bila ya shaka mtumi anapotuambia sisi kwamba ujira wake ni kuwapenda ahli baiti, haimaanishi tuwapende kama kupenda kishada au kupenda uwa au kupenda asmini, kwa sababu katika Uislamu hakuna mahaba matupu. Mahaba lazima yawe na nini? Na utiifu. Kwa hivyo kutupenda ni kutushikanisha na watu ambao kwamba watatupeka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio utakuja kufahamu kwamba mapenzi ya Ahlul Bait ni yale ambayo kwamba tukishikamana na wao, kwa sababu wao kama alivyotuambia mtume wako pamoja na haki, wao ndio jahazi la uokofu, tutakwenda katika usalama. Tukenda katika usalama tutakuwa tumepanda barabara ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio tutafahamu kwamba ujira wa pili hautofautiani na ujira wa kwanza, wakati Mwenyezi Mungu alipotuambia illa man sha'a ayyattakhidha ila rabbihi sabila, ni ile ndia utakayo kuifuata kama alivyotuambia mwanachuoni wa kisuni moya At-Tabari katika kitabu chake Dhakhairul Uqba
akitunakilia hadithi hii ni akinena ana wa ahlu baiti shajaratun fil janna, mimi na ahli baiti zangu mtume anena ni mti ulioko peponi, wa aghsanuha fid dunya, tandu zake ziko ulimwenguni, faman tamassaka bina ittakhadha ila rabbihi sabila, mwenye kushikamana na sisi atakuwa ametukua ndia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huu ndio ujira uliomba. Ujira hunu ukiuangalia ukweli wake si ujira, si ujira hunu, kwa sababu mtumi hana manufaa yoyote katika ujira kama hunu. Ndiyo akaja akautadaraki kwenye suratu saba kwamba mpaka ule ujira nilowaomba pia si wangu mbenu, na natija itakuwa mtumi hakuomba ka ujira. Nikitaka niwape mfano wa Kiswahili. Bebe umemsimamia kijana kumsomesha, umemlipia fees mpaka amemaliza masomo yake, amesoma ikiwa ni form 4, ikiwa ni ni university, amekuwa amekwambia sasa nimeshapata degree yangu, nimekuja nataka kukulipa, nikulipe nini? Ukamwambia mimi sitaki ujira wowote kwako wewe, nataka ufanye kazi ufaidike kwenye maisha yako. Ujira wangu na utaka ni huko, nataka wewe hicho kisomo ulichokisoma uende ukatumikie maisha yako. Kwa hivyo natija si ujira ule. Umetumia lugha ya kumuonesha ni kwamba akulipe, lakini vamshajiisha pia, ni huduma pia hiyo, vamuongezea yataka ujira. Vamshajiisha na vampa tena huduma na vamuongoza ndia ya kufuata baada ya hapo. Kwa hivyo aya hii ilipoteremka mufasirina wanena maswahaba baada ya kuona Uislamu walifuatana wakaenda paka kwa mtume wakamwambia ya Rasulullah, kazi uliotufanyia ni kubwa, umetuongoza, kwa hivyo tutataka utuambie tukulipe nini. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya kuwapa jibu kwamba kulla as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, ambao ni huduma tena awaongoza ni nani watashikana nao ili wapate kufuata ndia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tutafahamu neno la Mwenyezi Mungu linalotuambia wa ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, yale malipo nilowaomba pia ni yenu nyinyi, ni huduma kwenu nyinyi, na hakutongia doa katika dalili ya mitumi kwamba wao hawaombi ujira kama alivyotwambia huyu rajulun min aqsal madina, wajaa rajulun min aqsal wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatuafikia na atayatia haya katika nyoyo zetu, na atatufanya sisi ni wenye kutekeleza yale maamrisho ya bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na insha Allah ta'ala wiki itakaokuja tutaendelea sasa na mazungumzo, bado tuamsoma huyu rajulun ambaye ameelezwa hapa na neno la Mwenyezi Mungu wa mali ya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu. Imejibu kwamba hata huu alouomba ulikuwa si nini, si ujira, bali ni maongozo zaidi, na natija yake hairudi kwa mtume, itarudi kwa wao. Na nikakupigia mfano ule wa ule mtu aliyomsomesha kijana akarudi akamwambia nikulipe nini, akamwambia sitaki malipo isipokuwa ufanye kazi kwa bidii. Kwa hivyo kufanya kazi kwa bidii si malipo kiukweli wa mambo, ni lugha tu imesukwa kwa sababu ya lengo la kumuhisisha majukumu ule mtu, kwamba mimi nitaka unilipe lakini malipo yangu nitaka ufanye bidii. Lugha ile yampa msukumo wa kulifanya, lakini ukweli wa mambo si ujira, na manufaa yake hayarudi kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na kilikuwa nyuma sikukueleza, nilikifupisha mimi, lakini kwa sababu wanavyoeleza kwenye Qur'ani haikufafanuliwa, kwenye hadithi zimezopokewa na sijui uzito wake hizi hadithi, ni kwamba wale mitumi kabla ya kuingia kwenye unumui, wale mitumi pia hawakutoka kwenye unumui, walitumwa, wale walikuwa kwa mbali, na ndio wengine hunena hawa walitumwa na Nabii Allah Isa kama nilivyoeleza nyuma. Walipongia mashambani, yani tukitaka kupiga mfano kama Mombasa sasa umeingia zile ungulia zile Mtwapa kule na Kisauni, Kisauni kulikuwa ni mashamba, wakakutana na baadhi ya wakulima wakaanza kufanya dawa kule kule wale mitumi. Walipofanya dawa wale watu wakawauliza, tunataka wakaomba dalili,
wakaonesha baadhi ya miujiza kule, wakapoza watu walikuwa tongo sakafu, wale tongo wasopoa wakawapoza, wakafanya miujiza mingi waeleza katika kile kiswa, kiasi zikatosha zile dalili kuthibitisha kwamba hawa ni mitume, na wakaweza kuungwa mkono kiasi fulani katika kule pambizo za Madina, ingawa wao lengo lao walikuwa watumwa ndani ya Madina. Sasa huyu mtu aliyotoka pambizoni, yawezekana kwamba ni katika wale waliokutana na hao mitume wako katika kungia, lakini yeye alipoamini akaketi, akatarajia kwamba kule muhini pia hawatopata taabu, wataaminiwa. Aliposikia wamuuawa, ndio na yeye alipotoka akaenda akawatetea baada ya kuwa ashawajua vizuri kwa kupambana nao. Wallahi, suala lako huwezi kulijibu kwa jawabu moja, kwa sababu mtu aweza kwenda hija akaharibu mambo. Kuna mambo yakiharibika hukavwa kwa kafara. Kuna baadhi ya mambo ya haji ukiyaharibu kwa kutokusudia taban, kama hivyo sura ya suala yako kwa kumuinga mathala, ibaweza kuyakava tatinda manifamu. Mathala umefanya kitu cha haramu hukujua kwamba ni haramu. Kuna mambo ni haramu haji ambao ni halali utatinda. Kuna ibada fulani waweza kuzikava kwa kutinda, hiyo ya kwanza. Uwezi kunena haji yako imeharibika. Kuna mambo fulani waweza kuyalipa yo pekee bila ya kuirudia haji. Umenifahamu? Kuna mambo fulani kichawanyo cha tatu yakiharibika hija yote imefanya nini? Imeharibika, lazima uirudie. Sasa swala lako umelitupa kwa jumla, na ni zitu zataka kufafanuliwa kidarasa. Ni zipana, siwezi kuzijibu mahali kama hapa. Kuna mambo ni gani na gani haya yakiharibika miharibika haji, ni gani na gani yakiharibika hutosha kutoa nini? Kafara, kafara na kusudia kutinda au kufunga, zingine ukavo kwa kufunga, na ni gani waweza kuyalipa peke yake. Na swala, wallahi, katika masala ya kutukua ujira katika kufanya dawa kwa mitumi, bila ya shaka haifai kabisa, kwa sababu wale ni watu ambao hawafai shaka. Kukitokea tuhuma ndogo ni hatari kwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu. La, mtu wa kawaida Muislamu aweza kuwa na shaka, aweza kuwa mwizi, lakini haathiri ile sifa kuathiri nini Uislamu. Hii ya kwanza nitakuonesha mitume tofauti. Kuna mambo kwa mitume haiwezi kuwa kwetu. Ama kwetu, kuna baadhi ya vitu haifai kutokuwa ujira, kama fatwa zilizoko katika kitabu. Mathalan, ni haramu kutokuwa ujira kwa kumfundisha mtu ibada ambazo kwamba aondwa nazo. Mathalan, mtu amekuja kumwambia mimi si kuswali, nitaka unifundishe kuswali, ni haramu kutokuwa ujira. Umenifahamu? Mtu amekuja ataka kwenda haji, sasa yao amekuja kumwambia nifundisha kuhiji, siui kuhiji mimi, ni haramu kutokuwa ujira. Lakini mtu amekuja ataka kufundishwa hukumu za biashara katika Uislamu, si mfanyaji biashara, yani hako kwenye kuondwa, na mimi ndo kakwambia masala mtu anayoondwa nayo, yeye ni shekhe mathalan, au tusinene shekhe ayua, yeye mathalan ni nini, tujalie ni driver wa gari, kazi anayoifanya si ya biashara, yeye akitaka kusoma masala ya biashara waweza kutukua ujira, kwa sababu si zitu anazowajibika kuzijua. Kinyume cha mfanyi biashara, mfanyi biashara akitaka kufundishwa biashara ni haramu kutukua ujira. Tumefahamiana? Kwa hivyo mwenye kusomesha zitu kama hizi ni haramu, lakini waweza kutukua ujira kumsomesha mtu lugha ya Kiarabu, kumsomesha mtu sijui mantik, kumsomesha mtu nahau, balagha. Kwa hivyo manake usiye kutambia mbona nyinyi walimu wa madrasa hulipwa, kwa sababu pale madrasa karibu 80% tunazosomesha si zitu ambazo kwamba ule mkijana aondwa nazo. Ni kidogo za ambazo ni swala, ni kufunga, lakini sisi bado tunasomesha nahau, balagha, sarfa, mantiki, sijui nini nini, ambao kuna masomo mingi haya hayako kwenye.